Wewe mazi si uleti hiyo chai mazi. Umechelewa bana acha hizo. Niko mpole. Changamka changamka mazi. Ndosi ataniambia nikuwe mpole. Mbona unaitisha chai? Na ujumbe na kunywa maji. Hata hakuna hata ni kwa hiyo ninge maji moto. Kuna sukari na nini ulikuwa umeniambia ninunue coffee. Kwa nini mtu zenu nyumba zinaenda wapi? We are five guys, and how the idea started is that all of us, we were in the same school. So we used to do other things, other videos, apart from Bedsitter Chronicles when we were in school. And then after we left school, people went out there, they looked for jobs and stuff like that. But there was this time that We were just thinking, how can we come together again and have something that people will love and something that will actually people will relate to? That's where now we came up with the idea of having jokes of Bedsitter. But later on, we found that the reception was good and how people were reacting, how the feedback was good. That's where now we say that I think this thing, we can do it like a career, or we can do it to earn a living. Kupata kazi ni shida. Wacha hata kazi yenye nakulipa vizuri, kupata kazi yenyewe ni shida. We started in 2016, around December or November. That's when we started doing the videos, but we started posting them in January, mid-January last year. When we started, the challenges were, we didn't know the reception, we didn't know the industry that we're getting in, how are we going to like sustain it? You didn't know that we'll be able to sustain Bedsitter for even a year. Ukiangalia story ya film, enye ni expert. Because ukiangalia kwanza story na taxes, hiyo ni challenge moja kubwa sana. Vitu zingine mazee, gavi inafaa inaangalia. Because sasa, si ndo tukwa na hizo ideas na utaka kushoot hizi vitu, lakini zinatu limit. Unajua, ni kitu, ni aibu sana, ama ni vibaya sana, unapata kitu kama ile ya Westgate. Yani wasi wako willing kushoot movie. Alafu hiyo movie yenye inashutiwa, aishutiwi huku kwenye, ati inaenda kushutiwa na huko South Africa. Maybe maproducer wanataka kufanya ma-creative shots, yani kuproduce vitu kali kali. Lakini sasa ebu angalia mnekewa license fee kama ya drone. Atunambi ulipe sijui 50k kwa mwaka. I don't know, sijui hii idea ya lazima ufanye vitu kubwa kubwa ilitoka wapi. You start small, then grow. Na siku moja utashtukia you are a very, very big businesswoman ama man. Ama kama utaki ni kule zote, yeah? Find out what you can do. Be great at it and keep pushing. Usiwai give up. Usiwai lose hope. Ooh. Nataka chakula? Anka ukule. Uhuru? Your Excellency. Anka ukule. Thank